Kupitia ubunifu wa kiteknolojia, Exim Bank imewezesha wateja wetu kupata huduma mbalimbali kwa njia rahisi zaidi. Huduma ya kwanza ni mobile banking. Huduma hii inamwezesha mteja kutoa au kutuma pesa kwenye akaunti yake, kuangalia salio, kulipia bili ya maji au umeme. Pili, ATM zetu zinapatikana nchi nzima. ATM hizi zinawezesha mteja kutoa hela muda wowote. Huduma ya tatu ni kadi zetu ambazo zinamwezesha mteja kufanya malipo mbalimbali dukani, supermarket, ndani na nje ya nchi. Exim Bank. Innovation is life.